Kwa hiyo ningependa kumshukuru ye baba ameendelea kutuamini sana kwa umri huu na kwa madhabahu hizi haviendani kabisa. Kwa kweli sisi ni wadogo sana lakini madhabahu ambayo tumepewa ni kubwa sana. Hii ni madhabahu ambayo imekuwepo hapa kwa miaka zaidi ya 20 na watu wengi wakubwa na wazito wamehubiri kwenye madhabahu hii. Kama ni kwenye nchi za wenzetu ndio ile unasikia mahali alipopita Ronaldo na mimi nataka nipite. Bwana Yesu asifiwe. Alipopita Ronaldo na mimi nataka nipite. Au kwa wenzetu wale wanasemaga pale alipopapa na mimi naomba niwepo hapo. Hata alipokanyaga natamani nikanyage. Kwa na mimi ni kaneema tu kwamba pale aliposimama mtoka mbali na mimi leo hii nasimama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kubwa kuliko yote ni kwamba Mungu yuko katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Naomba tuende kwenye Biblia zetu. Kwa wale wasionijua mimi naitwa Solomon Mwale, ni mshirika wa kanisa hili na abudu hapa hapa. Huo ndio utambulisho wangu. Ni mume wa mke mmoja na watoto kadhaa. Twende kwenye maneno ya Mungu. Wafalme wa kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Wafalme wa kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Naamini umepafikia hapo. Naomba basi nisome maneno ya Mungu afu tutakwenda pamoja vizuri. Biblia inasema basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Elia na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Mstari wa pili. Ndipo Yezebeli akampelekea Elia mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi nisipokufanya roho yako kama kesho. Panapo wakati huu kama roho yangu kama roho ya mmoja wao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda akahifadhi roho yake. Huyu anayeondoka kwenda kuhifadhi roho yake anaitwa Elia. Akafika Bathsheba mji wa Yuda akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenye akaenda katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mletemu. Akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa e Bwana. Uondoe roho yangu kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mletemu na tazama malaika akamgusa akamwambia inuka ule. Akatazama kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kinywani pake. Akala akanywa akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili akamgusa akasema inuka ule maana safari hii ni kubwa mno kwako. Bwana Yesu asifiwe. Akamgusa tena akamwambia maana safari hii ni kubwa mno kwako. E baba uketie mahali pa juu palipoinuka. Wewe Mungu mwenye enzi na Mungu mwenye tawala zote. Mungu mwenye miliki na Mungu unayekuwepo kila mahali. Tumeyasoma maandiko yako. Tumeyasikia maandiko yako. Tunaomba Bwana ukajidhihirishe kupitia maandiko haya. Ili Bwana kila aketipo katika sauti hii, hakika Bwana asiondoke kama alivyoingia, bali Bwana akapokee jambo lililokuwa la tofauti bali ni baraka kwake. Ili Bwana anapoondoka katika malango la jengo hili, ataondoka na ushuhuda. Hataondoka kama alivyoingia. Nasimama kinyume na mamlaka zote na nguvu zote zinazotawala anga hii, bali Bwana kaifanye mioyo yetu kuwa tayari kupokea maneno yako. Kwamba hakika Mungu tutasikia sauti yako, tutasikia maelekezi yako, na katika maelekezi hayo tutashinda. Tunayakabidhi hayo yote Bwana mikononi mwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile kitabu ambacho tunasoma Wafalme wa kwanza sura ya 19, tunakutana na watu ambao wamekwepo nyakati hizo. Hawa watu wamekuwa na historia mbalimbali. Na kupitia hizi historia zao kuna kitu ambacho tunakwenda kujifunza siku ya leo. Biblia inasema alikuwepo mmoja anaitwa Yezebel. Alikuwepo mwingine anaitwa Ahabu na mwingine anaitwa Elia. Katika hawa watu wote hawa, mtu ambaye
kusimama na kuchukua picha yako ambayo mimi nataka twende naye vizuri anaitwa Elia. Kama umesoma vizuri kitabu cha Wafalme, ukianzia ile sura ya 18 utakutana na mambo ambayo Elia aliyafanya. Katika Wafalme 18 tunamwona huyu Elia ameenda mbele ya huyo Ahab. Kwa hiyo kisa hiki akijaanzia 19 kimeanzia 18. Na kilipoanza katika ule mstari wa 18 ndio hapo tunayakuta mazuri yaliyotokea. Kuna mahali ambapo unaonaga huduma yako imefikia mahali unasema asante, hapa kuna mambo yanaendelea. Ndio hapo ambapo tunaona kwa Elia. Baada ya Elia kukimbia kimbia kwenda huku kwenda huku kwenda huku, kuna wakati ulipofika ni kwamba Elia alikabiliana na Ahab ili aweze kudhihirisha na kusema Mungu wangu ni nani na Mungu wako wewe ni nani. Na hapo ukisoma vizuri katika ile 18 tunamkuta huyu Elia amesimama mbele ya Ahab. Anaambia walete manabii wote wa bahari wasimame mahali hapa. Kama wao wataweza kuita mvua, basi bahari na abudiwe. Kama Mungu wangu ataweza kuita mvua, basi Mungu wangu na abudiwe. Huyu Mungu ikitokea hapo ndipo watu watakuheshimu. Hapa tunaona huyu Elia akafikia mahali hapo ambapo anatamani huyu Mungu aweze kuinuka yeye mwenyewe, kujitwalia yeye mwenyewe heshima. Achana na maneno ambayo Ahabu anasema kwamba Elia aliwaua manabii. Hapana, ilikuwa sio Elia, ilikuwa ni Mungu mwenyewe akijidhihirisha. Lakini tunaona yalipotokea hayo yote, yani kila kitu kikafanyika, wale manabii wa Baali wakaja wakafanya yao yote, wakafanya wanalowezekana kufanya, lakini ayo yote yakapita, hamna jambo lolote hata tone la mvua lililoweza kushuka, isipokuwa ni pale ambapo mtumishi wa Mungu Elia aliposimama. Na huyu Elia bwana alisimama siki kawaida, acha huyu Mungu ainuliwe, kwa sababu Elia akasema nitakachokifanya hapa lazima kwenye historia kiandikwe, na ili watu wengine watakaposoma hakika wajue kwamba Mungu wao wanaomtumikia ni Mungu mkubwa. Elia akasema naomba mnitengenezee madhabahu. Wakamtengenezea na akawaambia naomba mjaze maji ndani. Unajua kuna vitu vingine ambavyo haviendani wala havieleweki kabisa. Lakini akamwambia naomba mwagie maji mbele ya sadaka hii. Wakamwaga maji na yakatiririka. Maji yakajaa mpaka juu. Na akasema hapa naijulikane Mungu wa Elia ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Mungu angetamani wewe uweze kupafikia. Mahali ambapo wewe unasema naijulikane Mungu wa kwangu yuko wapi. Ndipo Elia akasema Mungu jidhihirishe mwenyewe. Tunaambiwa hakukuwepo kibiriti, tunaambiwa hakukuwepo moto, tunaambiwa hamna mtu aliyetumwa. Lakini Elia alipoitwa Mungu mwenyewe akajidhihirisha kwa moto, anaitwa Mungu wa moto, na akashuka pale akakausha akasambaratisha kila kitu na kila kitu kikaliwa. Ni kwa sababu gani? Alitamani ajidhihirishe. Mwambie jirani yako, this is the God I worship. Yaani kwa Kiswahili mwambie jirani yako, huyo ni Mungu naye mwabudu mimi. Ambaye nikimuita hasiti kuitikia. Iwe ni usiku ni mchana anaitika. Sasa yanapotokea ayo mambo ni wakati mwingine ambapo unahama viwango. Kwa hiyo kama ulikuwa unatembea kiwembamba utatembea kwa misuri, kwa sababu unajua Mungu ameniheshimu. Ndivyo ilivyotokea kwa Elia. Akajua kwa kesho au wa ukoo wake, Jezebel, Ahab na watu wote wataniheshimu na tumwabudu Mungu wa Elia. Asubuhi na mapema habari zikamfikia Jezebel. Zilipomfikia Jezebel akasema, kama mimi sitakufanya kama moja wa hawa manabii, basi sio mimi. Inawezekana hiyo hujaelewa vizuri. Ni wakati ule ambapo wewe ulikuwepo shuleni, uliposoma vizuri, ulipopata elimu ya kutosha, ukapata matokeo ya kutosha, ukawapita wanafunzi wote shuleni na ukajua kwamba kwa kesho au wanafunzi wataniheshimu au wanafunzi wataniitikia shikamoo. Lakini mwanafunzi mmoja mtoto wa mchawi akakutokezea akanakuambia, tutaona kama wewe ni wewe kama kesho utaweza kuiona.
Yawezekana hiyo pia haijakaa vizuri. Yawezekana wewe ni mfanyabiashara. Umeenda mahali ambapo umewakuta wafanyabiashara wengine wapo. Wanafanya biashara kama ya kwako, wanauza bidhaa kama za kwako, lakini ulipoingia mahali pale, biashara yako ikachipua, ukawazidi wengine, ukawafunika wengine, ukawazima wengine, na kwa kesho ukawa ni mtu ambaye kila mtu anakuangalia wewe. Ulipoamka asubuhi yake, ukasema wote wataleta bidhaa kwangu nikawauzie. Lakini mmoja kainuka akakwambia, wewe unajiita mtumishi wa Mungu, unasali zida ICC, na tuone kama biashara yako hii kesho itakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana hiyo pia haijakaa vizuri. Yawezekana wewe unafanya kazi, uko mahali pako pa kazi, unafanya kazi vizuri, na inafikia mahali ambapo kila wakati unaitajwa jina lako ni lako. Yani, James yuko wapi? Anayekuja huyu James yuko wapi? Anayekuja huyu George yuko wapi? Anayekuja huyu James yuko wapi? Yani imefikia mahali kwamba jina linalotajwa sehemu ya kazi ni la kwako peke yako, wengine wote wamefunikwa. Na umefikia mahali unaposema kwamba mimi nitapewa kwenye cheo cha umeneja. Lakini kesho asubuhi anakuja kujitokeza mmoja, anasema umejifanya wewe jeuri. Yani umejifanya kama mahali hapa ni pako, ni mahali ambapo utajidhihirisha. Tutaona kati ya wewe ni nani, nani zaidi kati yako au kati yangu mimi. Inawezekana hilo halijafahamika. Nataka kwa, yawezekana wewe ni binti, uko katika mahusiano. Yawezekana wewe ni kijana, uko katika mahusiano. Na yawezekana mmevishana pete na kila kitu kinaendelea vizuri. Mmefikia mahali, mmepeleka mahali, umevishwa pete mbele za watu, na watu wamekusanyika, wanasema kuna jambo linakwenda kutokea. Ukiangalia mwelekeo, unaangalia shela. Ukiangalia mwelekeo, unaona aibu yako inakutoka. Ukiangalia mwelekeo, unasema nitaheshimiwa mbele za hao watu. Na unalala siku moja, unaamka asubuhi, unakutana na mwanamke anaitwa Yezebeli. Anasema yule uliyemchukua ni wa kwangu, na tutaona kama utaendelea naye. Huu ulikuwa wakati ambao Elia alipitia. Nataka nikwambie, Elia alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alimjua huyu Mungu. Tunajuaje kwamba alimjua Mungu? Kwa sababu sura ya 18 tunaona Mungu mwenyewe akijidhihirisha kwa utukufu, akishuka katikati yao na kusema, acha niheshimike mbele za hao watu. Mababii wote wa Baali wakafa. Sura ya 4 tukiendelea, Biblia inasema basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyofanya Elia na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Elia mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu kama roho ya mojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka, akaenda akajihifadhi roho yake. Hili ndio linakujaga mara ya kwanza. Yote yanapotokea hayo, la kwanza ni tunafikiriaga ni kukimbia. Yaani ukisikia mtumishi wa Mungu umekimbia, ni hapo umekimbia. Yaani huyu Elia alitoka, akahama mtaa, akahama kijiji. Ndio pale ambapo biashara unapotishiwa, unafunga duka wakati si wa kufunga duka. Lakini leo hii nataka tusonge mbele kwa pamoja. Biblia inasema hivi, alipokimbia Elia akatoka mahali pale, akaenda sehemu nyingine, akaenda kulala. Ndipo ambapo sisi watu wa Mungu tunapofikia. Ukitoka hatua ya kwanza ya kukimbia, unatafutaga mahali pengine pa kwenda kupumzika. Unasema acha haya na yapite, nimechoka, yani siwezi kuendelea, natamani kufa. Inakuwa ni hatua ya mwisho ambapo wewe unatamani kila kitu kisiwepo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu jana nilikuwa mtu mwingine, leo mimi ni mtu mwingine. Yani leo nimeshushwa, leo natukanwa, leo natukana na Yezebeli. Nataka nikwambie hayo ni mazingira ya kawaida, lakini asubuhi ya leo niko hapa kwa ajili ya kukutangazia kwamba Mungu anasema, anasema na wewe leo hii, anasema inuka, anasema inuka leo hii, anasema inuka. Sijaja hapa kwa ajili ya kukuaibisha. Yawezekana wale wakina Yezebeli waliinuka, yawezekana wakina Yezebeli walitangaza mengi, lakini nataka nikwambie, Elia alipokuwa amelala katika ule mletemu, alipokuwa amelala anatamani kufa, Biblia inasema amekuwa wakati wa kufa. Tunakuwa
wamekufa, lakini sisi tunatamka kimaneno. Elia hakuwepo mahali hapo, yani alikuwa tayari amekufa. Biblia inasema Mungu, huyu Mungu wetu ambaye tunamtumikia, ni Mungu mwenye neema ya ajabu, Mungu mwenye upendo wa ajabu, Mungu mwenye hekima za ajabu. Hata pale ambapo tunakimbia, tunahama tuangalie kwake, anakutembelea nyumbani kwako. Anasema ule utukufu wa jana bado tunaendelea nao, ule utukufu wa jana bado tunao. Yawezekana kazini wamekuinukia, wamesema utakiona leo, waambie bado sijakiona kwa sababu safari yangu ni ndefu, na Mungu yuko pamoja na mimi na sijamaliza hii kazi. Akasimama tena Elia, akasonga mbele. Biblia inasema chakula kila alipokwila, alitembea siku 40 kwa chakula cha wakati mmoja. Mwambie jirani yako, unahitaji chaji ya Mungu. Yani katika hiyo misuri, yawezekana umeregarega, watu watakusaidia, marafiki hawatasema na wewe, hawataki karibu na wewe, watakukimbia wewe, lakini hapa unahitaji Mungu ambaye anakuambia inuka tena. Ndipo hapo Elia akasonga mbele. Leo hii nataka nikwambie kitu. Kama yawezekana watu wamekuinukia, iwe ni sehemu ya kazi, wamekwambia hutasonga mbele tena. Iwe ni pale kwenye biashara yako, wamesema utafunga hili duka. Iwe ni pale nyumbani kwenu, wamesema wewe si chochote. Iwe ni pale katika jambo lolote unalolifanya, kwamba utasonga mbele. Yawezekana wewe ni binti, wanakwambia kwamba hautashuhudia harusi yako. Hautashuhudia harusi yako, utashuhudia aibu yako. Nataka nikwambie leo, Mungu yupo mahali hapa kukwambia na kusema na wewe kwamba mwanangu inuka tena. Lile nililolianza bado sijalimalizia. Elia akatoka mahali pale, akasonga mbele na huyu Mungu. Lakini lililotokea lingine la ajabu, Bwana akamwambia sura ya 5, inuka. Akampa na chakula. Biblia inasema akalala tena. Hamna Mungu mwenye neema kama hii. Yani wewe nimekupa funguo, nimekuwezesha, nimekwambia amka tena, afu wewe bado unakata tamaa, unasema umeninukia zaidi. Yani hawa watu wanataka kuniua, hawa watu wanataka kunifanya hivi. Nataka nikwambie, watu hawezi kukufa mpaka Mungu atakaposema na ufe. Yani hayo yote yule atakayetamka kila jambo dhidi ya maisha yako, hilo si lolote, si chochote, kwa sababu Mungu anasema, anasema hivi, isipokuwa lile ambalo mimi Bwana wa majeshi nimeritamka, halitarudi kwangu bure. Lakini hilo tu peke yake nitakaloweza kusimama. Nani mwanadamu wa nyama atamke jambo litokee katika maisha yangu? Kama yeye Mungu aishie, Mungu mwenye miamba yote, Mungu mwenye mamlaka, anasema ni mimi niketie mahali pa enzi zote. Mimi ni mmiliki wa kila kitu. Mimi ndiye Alfa na Omega. Mimi ndiye mwanzo na mwisho. Niliratibu mwanzo wa maisha yako. Mwanangu, tutatembea pamoja. Iwe ni katika mabonde, nitatembea pamoja na wewe. Ni kwa neema hiyo Mungu anamtokea tena Elia katika sura ya 7. Anamwambia kitu cha ajabu sana. Yani sijawahi kuona Mungu kama huyu. Mungu mwenye neema ya ajabu. Mungu anayegusa watu katika namna zisizotarajiwa. Mungu huyu ni Mungu wa ajabu sana. Huyu ndio Mungu ambaye ningetamani leo umuone. Katika maandiko haya tuliyosoma, malaika wa Bwana akamwendea kwa mara ya pili. Ile ilikuwa ni mara ya kwanza. Kama ni kwenye masomo tunasema phase 1, lakini saizi anaingia kwenye phase 2. Na Mungu huyu anamalizia, kwa nini nilikwambia wewe uamke? Kwa nini nilikwambia wewe siendelee kulala? Maana safari hii ni kubwa mno kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana yupo mahali hapa kukuambia asubuhi ya leo kwamba lolote lile alilolianza, iwe ni katika biashara zako, iwe ni katika kazi yako, iwe ni katika utumishi wako, anasema maana kazi hii ni kubwa kwako, na kwa sababu ni kubwa kwako, anayeweza kuibeba na kuifanikisha kazini Mungu mwenyewe. Biblia inasema tangia siku ile, ilikuwa ni wakati mwingine tena, aliporudi hapo alisonga kwa masafa marefu. Nataka nikutie moyo mtumishi wa Mungu, yawezekana umelala, yawezekana umefikia mahali pa kukata tamaa. Yawezekana mtu wa Mungu umesema, kwa utukufu wote niliokuwa nao, katika kipindi ambacho watu wanajiua ni kipindi kama hiki,
ukisikia mtu yoyote amejinyonga ni kwa sababu alipaa akafika kwenye sehemu ambayo naona ni kubwa kwa utukufu, kwamba watu wote wanamjua, watu wote wanamtambua, afu ghafla akaja kushuka. Kama kuna sehemu yoyote ambapo watu wanakuwa razi kufanya lolote lile, ni pale ambapo kwenye sehemu zao za kazi wanakuwa wamepewa cheo kikubwa, afu kesho asubuhi unapewa barua ya kwamba wewe hauko kwenye nafasi tena, wewe utakuwa karani. Kama kuna sehemu ambapo watu wanakuwa razi kufa, ni pale ambapo mtu alikuwa na biashara yake inakwenda vizuri, kila kitu kiko vizuri, asubuhi anaamka anasalimiana na moto unateketeza kila kilichobakia. Kama kuna sehemu ambapo watu wanakuwa radhi kuweza kujiua, ni pale ambapo watu waliingia katika mahusiano, walikuwa katika uchumba, wanakaribia mpaka kwenye ndoa, lakini nafikia mahali ambapo mwenzie anageuka katikati, anasema mimi siwezi kuendelea na hili. Lakini kuna jambo ambalo nataka uelewe mahali hapa, kwamba wewe hata utapokosa hivyo vyote vitakavyopita, hivyo vyote atakapoachana na wewe, yupo mtu mmoja aitwaye Mungu wa Elia, Mungu ambaye hawezi kukuacha, Mungu ambaye anaendelea kutembea na wewe, Mungu ambaye anasema lipo jambo kubwa ndani yako, lipo jambo kubwa ambalo natamani kulifanya ndani yako. Tumeangalia tukaona haya, kwamba hii ndio hatima ya maisha yangu. Nataka nikuambie, kama ni mahali hapo, yani sio hapo pa kutosha, yani saa hizi inabidi ubadilishe, inabidi utoke. Kama ni jana tu watu walikufanyia mambo ya kukufanyia ofisini, wakasema wewe utashuka nafasi ya kazi, na ukakasirika ukasema mimi naondoka, sitaweza kufanya lolote, nataka nikuambie, wakati huu Mungu anakuambia geuka, narudi nyuma. Ukikutana nao mlangoni, mbona umerudi tena? Mwambie Bwana, hapana, sijarudi, ni hashtag nimeinuka. Yani mimi hapa nimebadilika tena, narudi tena huku kwangu, haijalishi nimepitia mazingira gani, lakini Bwana hajamaliza lile ambalo natamani kulifanya katika maisha yangu. Kama wewe ulikuwa katika hali ya uchumba, umechumbiwa na mtu, yupo mtu ambaye mko pamoja naye, wamekuletea maneno maovu, yule kaka afai, huyu kaka hivi na hivi, na umeenda nyumbani ukasema hili sitaliweza tena, nataka nikwambie ni wakati wa kugeuka na kurudi tena. Na wakapokuuliza, usiwe mtu mwenye maneno mengi, kuwa mtu ambaye umetulia, mtu unaelewa, mwambie Bwana, mimi nimerudi tena, kwa sababu Bwana lipo jambo anatamani kulifanya. Yani hiyo ndio ilikuwa hatari sana, lakini nataka nikutie moyo mtu wa Mungu asubuhi ya leo, kwamba hamna lolote lililokuwa gumu kwa huyu Mungu. Huyu Mungu hamna jambo lolote lilokuwa zito kwake, anakusubiri wewe tu, ni pale ambapo unatafuta mahali pa kimbilio. Sisi wengine tumeingia mahali pasipo ni kwa sababu tulipotea mahali pa kimbilio. Tuliingia katika milango isiyo ni kwa sababu tulipotea mahali pa kimbilio. Hata Elia alipogeuka, Biblia ukisoma katika kile kitabu cha ukinaposoma habari za Ezekia, inasema alipoletewa habari kwamba wewe andaa nyimbo yako, Biblia inasema aligeuka na akamwangalia, akaangalia ukuta, akamlilia Mungu. Lakini Elia naye mwanadamu kama sisi, alipogeuka akaanza kukimbia. Asubuhi ya leo nataka nikwambie, vita yako si ya kuikimbia. Mwambie jina lako yako, vita yako si ya kuikimbia. Yaani si ya kuikimbia kabisa. Kwa sababu kila vita tunayoingia, tunapoingia katika vita kila namna, Mungu yuko pamoja na sisi. Na huyo ndiye Mungu ambaye alijitokeza, Mungu ambaye alijidhihirisha, akasema wewe umefikia mahali pa kukata tamaa, wewe umefikia mahali pa mwisho wako, lakini mimi naanzia hapo. Na huyo Bwana akajitokeza kwa Elia. Huyo ndio Mungu ambaye, mtu wa Mungu, ningetamani usimame naye. Yawezekana uko katika huduma, huduma yako inaendelea vizuri, kila kitu nakifanya vizuri, lakini watu wamesema mengi, ni wakati wa kuinuka tena. Yani huu ni wakati wa kuinuka tena. Ni mahali ambapo sisi tutatoka, iwe ni katika mafungo tutatoka, iwe ni katika mamlaka mbalimbali tutatoka, iwe tumelala tutakwenda kuinuliwa tena, kwa sababu Bwana anataka amalizie lile alilolianza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yani Mungu kimwona amerudi kwako mara mbili, ujue huyu Mungu lipo na jambo, lipo jambo ambalo angetamani kulifanya. Haijalishi unapitia katika mazingira gani, lakini namjua Mungu mmoja ambaye yeye kwake imeneno ni mepesi. Anasema inuka tu. Na leo hii
Naomba kila mtu aweze kuinuka. Kila mtu asimame. Amone huyu Mungu akitenda. Amone huyu Mungu akibadilisha. Huyu Mungu ambaye anaweza kung'oa miamba. Huyu Mungu anayeweza kuweka milango pasipokuwa na milango. Huyu Mungu ambaye anaweza kuwafungua waliofungwa. Huyu Mungu ambaye anasema njoni kwangu, nyie mliolemewa na mizigo, nyie mliokata tamaa, nyie mlio wagonjwa, nyie msiojiweza. Huyu Mungu yupo mahali hapa, mtu wa Mungu. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema inuke hula, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno. Lingine ambayo ningetamani uweze kuelewa ni kwamba safari yoyote ulionayo, hamna safari rahisi. Kila kitu ambacho unakifanya, usifikiage mahali ukafikiri kwamba hii safari itakuwa ni nyepesi. Kila safari ambayo unakutana nayo ni safari ngumu. Na inahitaji watu wenye uwezo mkubwa kuweza kufanikiwa katika hiyo safari. Na hao watu wenye uwezo ni wale watu wanaomjua Mungu wa kweli. Wale watu wenye uwezo ni watu wanaomtumaini Mungu wa kweli. Ni wale watu wasioteteleka, bali watu wanaosema heli nikose kila kitu, bali nibakie na Mungu wangu. Hapa ndipo ambapo tunamwona Elia alipokosea. Elia alifika mahali pa kukosea. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yeye alikimbia. Yeye alitafuta mahali pa kwenda kuzipumzisha ambapo si mbele za Bwana. Unajipumzisha wapi we mtu wa Mungu? Yanapotokea changamoto unakimbilia wapi we mtu wa Mungu? Unamwita nani unapokutana na changamoto? Unatafuta nguvu kutoka kwa nani unapopambana na hizi changamoto? Huyu Mungu anakuambia uinuke. Sasa ili tuweze kuinuka vizuri, inabidi tubadilishe mtizamo aliyokuwa nao Elia. Biblia inasema kwamba Elia aliposikia habari hizi, aliondoka akakimbia. Aliposikia habari hizo kutoka kwa Yezebeli, aliondoka na akakimbia. Alikimbilia kwa nani? Haisemi alikimbilia kwa Mungu. Na ukisoma vizuri, hakukimbilia kwa Mungu. La kwanza kabisa, hakikisha ili uweze kuinuka vizuri, usiweze kufikia mahali ambapo utakata tamaa, hakikisha unakimbilia kwa Mungu. Kimbilio nambari moja liwe ni Mungu mwenyewe. Haijalishi amekuwa ni mazito kiasi gani, haijalishi amekuwa hayaeleweki, haijalishi amekuwa ni magumu, jambo moja hujue kwamba mahali pangu pa kimbilio nitakimbilia kwa huyu Mungu. Kwa yawezekana mambo yamekuwa ni mazito, ofisini wananinanga, kwenye biashara yangu haendi vizuri, kwenye kazi yangu haendi vizuri, nataka nikwambie mahali pa kimbilio ni kwa Mungu peke yake. La pili ambalo ningetamani uondoke nalo hapa, kama unatafuta mahali ambapo utaweza kupumzika, mahali ambapo utaweza kutulia. Yani mara nyingi imekuwa ikitokea kwetu kwamba mambo yanapotuzonga sana, tunatamani tuende nyumbani tukalale, tuende nyumbani tukapumzike, au nikae kwenye bustani nitulie. Nataka nikwambie pumziko sahihi iko ndani ya Bwana. Yani watu tuliwakuta wakaenda kwenye bustani wakatulia, na kwenye bustani wakiwa wametulia, wamekaa, walizikwa hapo hapo. Usiwe mmoja wao. Watu wengine walilala nyumbani, tunasemaga alifariki akiwa amelala. Ndio, alifariki akiwa katika pumziko lake. Lakini ashukuliwe huyu Mungu ambaye yeye kwetu ndio tumaini letu. Yeye ndio jibu la maombi yetu, kwamba kila wakati tunapokwenda kulala kwake, yeye anatufunika sisi. Atufuniki kimwili, anatufunika katika mawazo, anatufunika katika hisia, na hata pale tunapoendelea kupumzika kwake, anaendelea kututibu. Huyu ndio Mungu ambaye tunamtumikia. Kwa kusimama katika hayo, ukiweza kumfuata Mungu wa namna hiyo, hapo ndipo utaona msaada wa huyu Mungu. Na la mwisho kabisa, ningetamani wewe usilale. Yaani usifikie mahali ambapo wewe nakwenda kujilaza. Ifike mahali kwamba mimi sitafikia mahali pa kujilaza. Mimi nitakuwa kila wakati nimesimama. Na kusimama kwetu si katika mwili, hapana. Nataka usimame katika ulimwengu wa kiroho.
Ukisimama katika ulimwengu wa kiroho, Mungu anatembea pamoja na wewe. Yawezekana watu wakakuona wewe mtu wa kawaida. Nataka nikuambie, unapokuwa na Mungu, yani wewe sio mtu wa kawaida. Ndivyo walivyomuona Elia, wakaona huyu nabii kama manabii wengine, wakaona huyu ni wa kawaida. Lakini kwa sababu alibeba huyo Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye muumba mbingu na nchi, na kila jambo alilotamka Mungu akalithibitisha. Ndo hapo na wewe mtu wa Mungu utaweza kufikia mahali pa kuona mkono wa Mungu. Tukisimama pamoja naye, tutamwona huyu Mungu akiendelea kututembelea. Asubuhi ya leo, sijui wewe ni nani. Katika hao niliowataja, sijui wewe ni nani. Lakini nataka nikuambie, yawezekana haupo mahali hapa, lakini Mungu anakujua. Haya ni maneno ya Mungu ambaye amekuja kwa ajili yako. Ni kwamba mimi hapa ambaye yawezekana naitwa James, mimi hapa ambaye yawezekana naitwa John, yawezekana mimi sina kazi wakati huu, yawezekana mimi biashara yangu haendi vizuri wakati huu, nataka nikwambie kitu kimoja, kwamba Mungu asubuhi ya leo anakuambia inuka tena. Yawezekana Mungu alikwambia mara ya kwanza haukuinuka, ukabakia pale pale ukiwa umelala, ukarudi katika usingizi, ukasema hii sauti si sauti ya Mungu. Nipo leo hii kukutangazia tena kwamba hilo ulilolisikia ni Mungu akisema na wewe. Anakwambia tena, inuka tena. Yawezekana umefikia mahali ambapo unasema hizi sauti nimezizoea, hizi sauti ni kama watu wengine wanavyozisikiaga. Nataka nikwambie leo hii, Mungu amesikia kilio chako, Mungu ameona changamoto yako, Mungu ameona mapito yako, na anakuambia kwamba inuka tena leo hii. Haijalishi umejikwaa kiasi gani, haijalishi umeshuka kiasi gani, haijalishi umejivunja kiasi gani, lakini leo yupo mahali hapa kukutangazia kwamba na tena unaweza kuinuka, na tena unaweza kuinuka. Haijalishi watu wamekuinukia kiasi gani, lakini wewe unaweza kuinuka tena, kwa sababu kazi ya Mungu katika maisha yako bado haijakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu kwamba kila mtu aliyepo mahali hapa, hizi zitakuwa ni dakika zako ambazo mimi sizijui. Umepitia katika mazingira gani mimi sielewe. Unakutana changamoto za namna gani mimi sielewe. Lakini ni jambo moja tu nimekuja nalo kutia moyo, kwamba Bwana huyo anasema kwamba inuka tena. Yawezekana uliinuka umefikia mahali ambapo wewe mwenyewe unaona kama hii ni ya kawaida, nimeisikia sana. Lakini hii ya leo si ya kuisikia sana. Hii ya leo ningetamani wewe na mimi tuchukue hatua. Kama Elia alivyosikia maelekezi ya malaika huyu, naomba na wewe uchukue maelekezi hayo ukayatumie katika maisha yako. Kwamba pale popote ambapo ulipokuwa umeshuka, pale popote ambapo ulikuwa unaona kama hapa ni mwisho wangu, yani umejicholea mstari, kama vile ambavyo Elia alivyojicholea mstari, natamani na wewe uweze kusimama mahali hapo, utoke mahali hapo, usonge mbele pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama popote walipo mtu wa Mungu.